Nyangwine na ni mwenyekiti wa kampuni za Nyambari Nyangwine ambazo zinajihusisha na uchapishaji wa vitabu na baadhi ya biashara mbalimbali. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu kwamba mimi ni mwanachama wa Chakufakita, lakini kama ni mwanachama hai lakini lakini kumbuka kwamba wakati kilianzishwa siku ile nilikuwa kule wakati huo nilikuwa mbunge, nilialikwa na nilisema kwamba nitakuwa nasaidia kuwadhamini, lakini hasa upande wa uchapishaji. Kama mchapishaji, ningependa sana wana Kiswahili, wana Chakufakita, mtoe machapisho, mimi nitakuwa nawachapishia bure. Na kwa kuanza kwa sasa hivi kuna chama kinaitwa Ukuta. Profesa Madumura na Profesa Kahigi na Senkoro. Mwingine alikuwa nani? Alikuwa na Mrokozi. Waliniomba, Ukuta waliniomba ni wadhamini hao watu wapatie semina. Na kweli waliwapatia semina, ilikuwa ni mwezi wa tatu au mwezi wa pili. Lakini matunda ya semina hayo ile ambayo ilifanyika kule Dar es Salaam imetoa kitabu hiki hapa hivi. Yaani ndani ya miezi mitatu Ukuta wametoa kitabu. Na Jumamosi makamu wa rais anaenda kuzindua kitabu hiki cha Ukuta. Kito diwani ya Ukuta. Kwa ningependa na nyie Chakufakita kwenye kongamano la 10 tutoe kongamano la 10 la 8 la kutimiza miaka 10 ya Chakufakita. Tutoe machapisho ambayo tutayasambaza karibu dunia nzima. Na mimi nitawasaidia kwa sababu nina ushirikiano na makampuni mbalimbali ya uchapishaji huku duniani. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie kwamba Kiswahili kinawatoa watu. Mfano halisi ni mimi. Njia zangu za wakati kipindi niko chuo kikuu nilianzisha kampuni ya uchapishaji wa vitabu. Tena nilikuwa na njaa kali kweli. Lakini sasa hivi nafikiri ni kweli nilikuwa na njaa kali. Lakini sasa hivi nimekuwa ni mchapishaji bora ambaye naweza nikashindana huku duniani. Kwa hiyo naombeni sana kwamba Kiswahili tukienzi, tukitetee, tukipiganie na hadi kiwezekana. Kama Mheshimiwa Barozi alivyoanzisha kwenye barozi zetu, sasa hivi kumechangamka sana. Zamani nilikuwa nikienda kwenye barozi zetu mbalimbali huku duniani huwezi kukuta hata machapisho ya Kiswahili, lakini sasa hivi unakuta machapisho ya Kiswahili yako mengi, lakini bahati mbaya yanatoka Kenya mengi, lakini ya kwetu Tanzania bado tume. Hebu tuchangamke. Tuchangamke kama Nyambali Nyangwine njaa ilivyo msumbua akachangamkia Kiswahili na kikamtoa. Asante sana jamani. Asante sana. Tukushukuru sana. Tukushukuru sana Nyambali. Ubarikiwe sana. Wewe ni kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa sana katika elimu ya Tanzania. Mnyonge mnyongeni, lakini yake mpeni makofi kwa Nyambali Nyangwine.